nyie panatakaje? Tubadilishe muda. Tuwa tunawahi kufika ili tuwahi kuondoka. Kwani wewe unataka utoto wa utumbo? Mbona unatutisha wewe dada? Yaani hivi nyinyi watu wazima, wasichana wa mama, mnabeba mikoba ya shilingi 2500 sio 3000. Mnavaa ndala ambazo mmelisisha sisi na bibi zenu sisi na mama zenu. Ndala haziuziki. Sikia nikwambie wewe dada, vile vitu ulivyochukua ndo hali yetu tulikuwa nayo. Kwa kifupi sijapata kitu. Mnaacha kutumia simu, mnatumia remote. Kwa? Sijapata kitu, bado nadaiwa kwa nimefuata hela. Usione nilivyonyamaza kimya ukadhani sina akili. Na katika akili yako inavyokutuma ukajua vile unavyokuja unaongea upuuzi wako tunanyamaza unajua hatuji kuongea wewe sikiliza mimi naongea toka tarehe 1 mpaka tarehe 30 sawa leo hapa uchukui hela unitishi na hivyo visu vyako nataka nikuambie leo ninakutandika tena hivi visu vitakuanza wewe kumbavu zako sikia nikwambie kumtishi mtu yeyote wewe kama ni kuwatisha utawatisha hawa sio mimi jamani nyanyuka tena jamani afuke jamani nini wana visu Nadaiwa. Unahisi ukizikili hapa ndio utapata hela hapa chini?